Assalamu alaikum. Hi lovers, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni nzuri sana hasa kwa watoto, yani kwa mama yoyote mwenye mtoto wa kuenda shule ama kuanzia miaka mitatu. Hii video inamhusu sana, ama mama yoyote anayependa kufanya snacks nyumbani na kuweka, basi hii video inamhusu. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Katika dishi lako weka mayai, kama ni makubwa weka mawili na kama ni madogo weka matatu. Weka sukari nusu kikombe. Weka maji kama vijiko viwili vikubwa hivi, na weka vanilla essence kama mnavyoiona hapo. Nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Nikaweka na chumvi kiasi pinch, alafu nikaweka na baking soda. Baking soda, bicarbonate of soda. Nimeweka half tablespoon. Chapa kama unavyoona hapo ninavyochapa mimi, lakini kama hauna hand mixer tumia tu mchapo. Mimi kwa sababu ya mtoto mdogo, so sitaki kupoteza wakati, ndio nikasema heri nitumie tu hand mixer. Tunafanya hivyo mpaka sukari yetu iweze kumumunyika vizuri. Yani ukiona tu sukari yako ime melt ama imechanganyikana vizuri na viungo vyote hapo, basi unaweza kuacha na kuendelea na hatua nyingine. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho, usiwe na haraka, manake kuna tips utazikosa. Na kama ni mara yako kwanza, please subscribe. Na kwa upande wa unga, nimetumia unga wa ngano kilo moja. Ile pakti ya kilo moja nimepunguza tu kidogo. Yani ni kama nimetoa half a cup. 1 kilogram nikatoa half a cup. Nikamimina hapo, changanya vizuri na kila kitu, yani changanya paka uone kila kitu kimechanganyikana. Na baada hapo utatumia maji. Na kwa upande wa maji nimetumia glasi nusu peke yake. Na pia mmeona nimeweka unga wa maziwa vijiko viwili vikubwa. Sio lazima unga wa maziwa, lakini ukiweka zitakuwa laini kwa ndani, yani zitakuwa zinamumunyika, zitakuwa nzuri sana. Kama una unga maziwa weka, kama hauna utaweka wakati mwingine. Usiwe na haraka ya kuweka maji, maana ukiweka maji mingi utaharibu. Nimetumia maji glasi nusu peke yake. Sasa we mwenye uangalie. Eka maji kidogo alafu changanya unga wako. Ukiona bado, basi una haki ya kuongeza maji. Unga wako haufai kuwa mgumu sana na haufai kuwa mlaini sana. Hizi hazijapishana mbali na half cake. Sawa guys, kama unavyoona unga wetu umeshikana ama umechanganyikana vizuri, kwa hivyo utauacha kama dakika tano hivi ama dakika tatu, usiuache sana. Na glasi yangu nilikuwa nimetumia ni hiyo hapo kando. Maji yamebaki. Guys, kuna mistake imetokea kwa upande wa kushoot. Mimi nilikuwa naona bado nachukua part ya kukata, lakini wallahi ilikuwa haichukuliki. Kwa hivyo naomba sana muwe makini kwa hapa. Sasa kata madonge yako mawili alafu utaanza kusukuma. Kizazani hapa kwa kusukuma ilichukulika alafu ikakatika tu yenyewe. I think someone alikuwa amepiga. Mtanisamehe sana. Kwa hivyo donge lako lisukume vizuri, hakisha usilisukume sana, liwe nene nene. Alafu kwa upande wa kukata, kata kama vile unakata kashata. Yani kama mitai, tuseme mitai. Kini huku kando, yani ukisha sukuma ile round, kata zile pembe zote, uwache ikuwe square, alafu uanze kukata shape. Na vile vipande vyote utavichanganya baadaye, utakata, utapata shape zingine za kawaida. Utanisamehe sana sana. Bandika mafuta yako na hakisha mafuta yasiwe mingi sana na yasiwe kidogo sana. Kama mnavyoona shape zetu ndio hizo na unene wangu ndio huo. Yani I'm so glad hapa niliweza kuona kuwa nachukua ama ilirekodika. Manake na imagine pia huku ingekuwa haijachukulika, ingekuwa nimechoka bure. Manake we kuwa na Asma na kuwa na mtoto mchanga alafu kute video sasa ndo haijachukulika. Nezalia kabisa kabisa kabisa. Content creators wote wanaelewa kitu gani naongelelea. So guys, anza kuweka tuseme half keki zako, manake sijui niziiteje. Sawa, manake saa zingine unajaribu kufix tu vitu bora watu wale. But mashallah the outcome is so good. Pika na moto wako wa kawaida, usipike na moto mkali sana zitoe. Mimi za kwanza na za pili napenda za pili sana. Yaani za pili ndo zimenipunga ama zimenifurahisha. Sawa, weka za pili zako kama weka za pili, alafu zipike nazo paka upate rangi unayopenda wewe mwenyewe. Kama ni mara yako ya kwanza, please usikose kusubscribe, kulike hii video na pia kushare na wengine. Inshallah nitajitahidi kuleta vitu vya rahisi, yani anyone can afford to cook hivyo. Sasa ukishapika kama hivi, unaweza kuziweka, ziwache zipoe, alafu ziweke kwenye mkebe wako. Watoto wako watakuwa wanajichukulia tu wenyewe. Anytime wakitaka wanachukua, anytime wakitaka wanachukua. Kama mimi vile ninavyofanya hapa kwangu ama hapa kwetu. Asma mashallah, hizi ndo anapenda na vishete. Thank you so much.